Can you take up a loan? Wewe kuweza kama sasa mke wako. Yes. Unaweza ukachukua mkopo, unaenda tu banku unasema mimi nachukua mkopo ndio niweze kusaidia mtu wangu. Wako unasachukua? Mimi kama dem. Yes. Nisaidie mwanamume wangu? Yes. Siwezi. Kwa nini? Let me tell you, I cannot. I cannot. Chiku wezi torea pesa mpoa wako na unafanya kazi 47. Iyo ni ndoto. Chigo, I know what you are getting. Na uwezi chukua hata 1.5 million upatie mpaka wako. Let me tell you, hata shilingi 10,000. Mimi, siwezi. Iyo nayo siwezi. Lakini wanaume, it is very important. Wewe kama wewe, it is important wewe uchukue hela, angalau umpatie mpoa wako. Hivyo ndo inafakua. Lakini women should never take up loans. Ati unataka kusaidia mtoto wa mwanamke mwenzako, usiwahi kufanya hicho, kitakuramba. Hata nyinyi sisi wanaume tumechanuka vibaya sana. Mwanaume never take a loan to support your woman. Why? Because unamfungulia potik ama unamfungulia saloni, kitakuramba kama kitu. Wewe mwanaume unajua task kweli? Umeona vumbi kitengere sasa kuna nyesha.